Raila Odinga has kicked off his tour of the coast region. Odinga started in Lamu County defending his 6,000 shilling promises to the less fortunate. Raila is set to tour Kilifi and Kwale counties in his three-day tour. Juzi mimi nilisema kwa sababu ya hali ya ufukara na umaskini ambayo iko katika taifa letu. Saa ingine ukame imekuja, mifugo zinakufa. Saa zingine mvua hakuna yanyesha, mimea inapotea. Sasa unakuta saa ingine watu wengine wanalala njaa. Hatutaki kuona kama Mkenya yote analala njaa. Ndio sababu nimesema tutaleta ile kinaitwa Social Protection Fund ambayo itasaidia wa Kenya ambayo hawana mapato. Na nilisema kwanza mwaka ujao kila jamii ambayo hakuna mtu ambaye ana mapato watakuwa wakipata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Wanasema ati baba anasema uongo. Hiyo ni porojo. Baba ameshakuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Mimi najua yale mimi nasema. Najua yale mimi nasema. Mimi najua pale ambayo wao wanapenya penya naye na kuiba pesa zetu. Hizo mienya mimi nitaziba zote. Nitapata pesa ya kutosha ya kumudu mpango hii. Wameiba pesa zenu. Sahili walikuwa naingia ndani. Nimembamba kama sindani. Baada ya mwaka moja, amefura kama kupe. Moving on, lawmakers are Light Deputy President William